Lakini utamwambia nini? Unajua anafaa kujua. Kile tu anafaa kujua saa hii anafaa kukua nyumbani. Sawa? Unadhania ni lake nenda. Ndio, hiki kinafaa kwenda kwa mganga. Gang, umebust ball. Manzi inahitaji power zako. Johnny is special. She's a little superhero. She's a little girl. No, na tumfanye kitu. Rule number one, usiambie mama. Jo, do something. Rudisha bag ya sister angu. There's no harm in a little pretending. Mbona utaki kumwambia kweli? Mamake nani? Ni wewe. What is your mission? To save them all. So